Wanapotamatisha wanabendi wetu na wanaskauti, sasa kinaja kikundi cha wanawake wa Githunguri ambao wanaingia kwa nyimbo na dance. DJ wapatie wimbo. Yeah.
Asanteni sana, tukiwa tumeturia hivi mkaribishe Father Bogwa, na kwa niamba yake nitamualika Father Wanderi ili atuongoze kwa neno la maombi. Tukiwa tumeturia hivi, asanteni. Sari kwa pamoja, kwa jina la Baba, na Mwana, na Roho Mtakatifu. Mungu Baba Mwenyezi uliye asili ya mema yote, tunakushukuru kwa baraka ya siku hii ya leo. Tunakuomba waje ikiwe mbore ya nikikoro ukiwe hanaguri nondo mbukikiro hili tekiko uwa hai mnogire ate jasi mwego poka na ne mwino uya ya mwino jasi mwego poka na ne mwino uya wana tu tutwe huku utuwa na alio wakai kaine tutu aya mnajua so mgeni sasa tukule vipo ndio Thank you.